Mimi na maji mti, mimi na. Kwenye mti. Huku kwenye mti mjinga. Hapa ngoja nikuonyeshe. Hapa lete nikuonyeshe. Ona hapa. Ona hivi. Ona hivi. Mimi na. Mimi na maji. Yote mimi na. Mpe na Ziada. Ah, mimina. Mimina. Mimina maji. Mimina. Mimina. Hapa. Mwangalie mpokonyo ataka kunywa mjinga huyo. Mpokonyo. Mpokonyo mimina yote achana naye. Ondoka huko. Mimina yote. Na mti nyingine? Mti nyingine. Njoo kwa mti nyingine hii. Mti nyingine hii hapo. Hiyo nei. Halikini. Abibu vizuri. Ziad, tupa hiyo ngoja. Mimi. Mimi na pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Mimi. Mimi na yote pole pole. Yote. Yote. Tajua. Ajua, ushaweza mti. Sasa nishema, sema, inshallah uwe. Inshallah uwe. Inshallah uwe. Inshallah uwe.